يوم تروع نسيكو يا ناني يا موزي وذو الحجة، يعني هي سيكو أعمال يا حجي إنعنزا. إميتوا هيفو كو سبابو مهجاج والikuwa wanaweka maji kujitayarisha siku ya Arafa. Ikifika wakati wa dhuha siku ya nane ya dhilhijja, mwenye anafanya haji ya tamattu anavaa ihram yake, anaoga na anapaka manukato, halafu anatawadha, anasali sunna rakaa mbili. Na wale wanaofanya haji ya qarin na mufrid wanabaki na ihram yao ya kwanza. Na anaweka nia ya haji, anasema labbeika haji. Na kama anafanyia haji mtu fulani, anasema labbeika Allahumma kwa niaba ya fulani. Halafu analeta na anakithirisha talbia akisema labbeika Allahumma labbeik, labbeika la sharika laka labbeik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Na wale wote ambao wanafanya haji kama wanahofia kitu itawazuia kutimiza haji, wanaweka shart wakisema Allahumma mahilli haythu habasatni, lakini kama hana hofu haweki sharti. Na faida ya kuweka sharti ni kama kuna kitu itakuzuia kutimiza haji yako, unatoka katika ihram yako na unarudi kwa familia yako, na haikulazimu kuchinja mnyama kama kafara. Na sio sunna kwenda Masjid Haram au msikiti zingine kwa ajili ya kuingia katika ihram. Katika hadithi ya Jabir radhiallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam alituamrisha wakati tulikuwa tunataka kuingia katika ihram tukielekea Mina, tuingie ihram katika Abtah. Na waliingia ihram wakiwa Abtah kwa sababu ni mahala ambao walikuwa. Halafu ni sunna kuelekea Mina kabla ya dhuhuri na kusali dhuhur, asir, maghrib, isha na fajr katika nyakati zake bila kuzishikanisha. Na dhuhur, asir, isha ni rakaa mbili zote. Ibn Umar radhiallahu anhuma alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali rakaa mbili akiwa Mina, kadhalika pia Abu Bakar na Umar na Uthman katika zama za uongozi wao.